You are watching Best TV One. We are the best. Maradhi 10 ya mripuko mabaya zaidi kuwahi kutokea duniani. Ya, karibu mtazamaji wa Best TV One. Wakati huu dunia bado inapambana na janga la corona, Best TV One tumekusogezea maradhi 10 mabaya zaidi kuwahi kutokea duniani. Maradhi haya yaliua mamilioni ya watu. Ungana nami. Namba 10, Black Death. Maradhi haya yalisababisha vifo vya watu milioni 75 hadi watu milioni 200. Yalisababisha Ulaya kupoteza asilimia 30 hadi 60 ya raia wake. Ilikuwa ni rahisi kumjua mwathirika wa janga hili, kwani mwili wake ulikuwa umejawa na malengelenge. Baadhi ya serikali ilitumia karantini na baadhi ya raia walimwelekea Mungu kuomba msaada. Hili lilikuwa ndio vazi rasmi la madaktari waliokuwa wanatibu maradhi haya. Koti lililotengenezwa kwa ngozi pamoja na glavu zilizotengenezwa kwa ngozi. Pia mask hiyo ndiyo iliyotumika na madaktari hao. Namba 9, Antonine Plague. Maradhi haya yalianza wakati ambapo askari wa Kiroma wanarudi kutoka vitani huko Asia. Maradhi haya yaliua watu 2000 kwa siku huko Rome. Maradhi haya yanakumbukwa zaidi kwani yalisababisha vifo ya wakuu wawili wa Kiroma. Namba 8, Third Cholera, mwaka 1852. Dalili za maradhi haya ilikuwa ni kuharisha, kutapika. Ilianza nchini India kisha kusambaa Asia, Ulaya, kaskazini ya Marekani, Afrika na Urusi ambapo iliua watu 1,000,000. Ilipita muda kabla ya watu kujua nini haswa chanzo cha maradhi haya. Mnamo mwaka 1854, daktari wa Kiingereza jina John Snow aligundua kwamba sababu ya maradhi haya ni maji yasiyosafishwa. Namba 7, Plague of Justinian. Maradhi haya yaliathiri zaidi nchini Istanbul. Yalipelekwa huko na panya waliosafiri kutokea Misri kupitia ngalawa zilizokuwa zinapeleka ngano nchini Istanbul. Raia wa Istanbul waliamini maradhi haya kuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu, kwani kipindi hicho zinaa ilikithiri nchini Istanbul. Ilidhoofisha utawala wa Istanbul. Raia wake walikuwa dhaifu na hata jeshi lilikosa wapiganaji imara. Dalili za maradhi haya ilikuwa ni homa ya ghafla ikifuatiwa na kutetemeka pamoja na kutapika. Ilisababisha vifo vya watu 5,000 kwa siku. Mkondo wa kwanza wa maradhi haya ilisababisha Istanbul kupoteza asilimia 40 ya watu wake. Namba 6, Coccolithis, 1545. Maradhi haya yapo katika kundi la maradhi ya homa ambazo zinamfanya mtu kumvuja damu. Dalili ni kuwa na ulimi mweusi, kuharisha damu pamoja na usaha, maumivu makali ya tumbo, kutokwa na damu mdomoni, puani na machoni. Maradhi haya yanafanana na maradhi ya Ebola. Namba 5, Spanish Flu, mwaka 1918.
Maradhi haya yaliathiri watu milioni 500. Pia yaliua watu milioni 50. Yaliua zaidi watu wazima wenye afya nzuri. Maradhi haya yanafanana na maradhi ya korona kidogo, kwani yote yapo katika kundi la jamii ya maradhi yanayoathiri mfumo wa upumuaji. Namba 4. Asia flu 1957. Maradhi haya yalianzia nchini China. Ingawa chanzo halisi cha maradhi haya bado hakipo wazi, maradhi haya yaliua watu milioni 1 hadi milioni 4 kote duniani. Maradhi haya hayakuathiri sana ulimwengu kutokana na ukweli kwamba mnamo mwaka 1957 chanjo ya maradhi haya ilipatikana. Namba 3. World War 1 typhus 1910. Maradhi haya yalitokea kipindi ambacho dunia inapitia katika hali ngumu. Bakteria inatajwa kuwa ndiyo chanzo cha maradhi haya. Dalili: maumivu makali ya mgongo, pia kuchanganyikiwa. Maradhi haya yaliua watu milioni 3 huko Russia pamoja na Poland. Namba 2. Third Plague mwaka 1955. Maradhi haya yalitesa dunia kwa karne. Maradhi haya yalianzia nchini China kwenye mji wa Yunnan. Maradhi haya yalisababisha vifo vingi duniani. Watu milioni 12 walifariki nchini China na India. Namba 1 kwenye listi yetu ni HIV. Inaaminika kwamba mwaka 1959 iligundulika kesi ya kwanza ya HIV nchini Kongo, na mwaka 1980 ndipo ugonjwa huu ulipogundulika nchini Marekani, ambapo huko ulipewa jina. Mwanzoni iliaminika kwamba maradhi haya yanapata watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja tu. Baada ya miaka 30 kupita, hadi sasa chanjo ya maradhi haya bado haijapatikana. Ingawa kuna matumaini ya kupatikana chanjo hii kutoka kwa wanasayansi. Mpenzi mtazamaji wa Best TV 1, tafadhali tuandikie kwenye comment hapo chini, yapi unafikiria yalikuwa ni maradhi mabaya zaidi ama hatari zaidi? Tafadhali subscribe YouTube channel yetu, share and like. Best TV 1.